maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast. Karibu katika kipindi kingine cha Sheria Poa. Na leo tunaangalia sehemu moja inaitwa unit titles, yani kwa Kiswahili umiliki sehemu ya jengo. Wewe ukienda sehemu ukipita unaambia bana nataka kununua, nimejenga mbweni lakini nina apartment yangu nimenunua iko posta au na apartment yangu sehemu fulani, unaambia buy apartment. Sasa mtu anajiuliza hii umiliki wa apartment, wa hizi apartment, yani unit titles umekaaje. Kama kawaida tuko na mtaalamu wetu hapa wa masuala ya umiliki wa ardhi, umiliki mikopo na majengo. Sasa kaka na si mwingine bali ni wakili Victor, na kama kawaida tuko na wakili Privaty pia as well. Sasa kaka nani, without further ado, kaka Victor, umiliki wa sehemu ya jengo, yani unit titles, maana yake ni nini? Naomba utuelimishe kwanza. Kweli ni kweli kwa kujibu kwamba hivyo vitu vipo na havina tofauti wowote na umiliki wa jengo lolote lile, kwa sababu umiliki wa sehemu ya ardhi kama ulivyosema unit titles, kuna zile ambazo kuna aina mbili kubwa, kuna ambazo tunasema ni horizontal na vertical. Zote ni unit titles. Unakuta mtu ana eneo moja kubwa, amejenga nyumba za chini ndogo ndogo tofauti tofauti, na ile ni aina ya unit titles. Au mtu amejenga ghorofa jengo la ghorofa 10 au 20, nazo hizo ni unit titles. So inategemeana anazitumia kwa ajili ya nini, kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya biashara, au kwa kama matumizi yanatofautiana. Lakini anayenunua kiwanja mbweni na anayenunua apartment, hata kama ni mbweni huko huko au Masaki, wote wanafanana. Na kama amenunua horizontal ndo hawatakuwa na utofauti wote, kwa sababu wote wanakuwa na space ile. Hebu samani hapo. Hebu naomba ufafanue hiyo horizontal na vertical. Sababu imekaa yani da tamimi mwenye nanipiga chenga kidogo. Unaposema horizontal unamaanisha nini? Na unaposema vertical. Sasa meana kama tunaweza tusipate tafsiri sahihi sana ya Kiswahili. Najua kipo, lakini ni kwamba unakuta ndani ya kiwanja kimoja zimejengwa nyumba 20. Kila nyumba inajitegemea. Sio kwamba kusio ghorofa tuseme. Hata kama ni ghorofa basi ni kijumba hapa floor moja nini na tofauti. Ndio horizontal. Hiyo vertical ni ile tu kwamba simenda juu. Ni ghorofa 20, 10, 50, 100 na hii nafikiri ipo sana kwa wenzetu inasaidia sana katika maana ya kubana matumizi ya ardhi, kuitumia vizuri ardhi iliyopo chini na hii sehemu ya angani. Kwa hiyo ndo kwa kifupi ni aina za unit titles. Hapo umesema kwa waliojenga. Kwa mfano mimi nina shamba langu, kwa mfano lese liko kibao huko. Ni lina hati moja. Nikaamua kuvitoa vyote, au mimi nataka niwagawie watoto wangu. Nikaamua kuligawanya kwenye vipande mbalimbali. Bwana lese kipande cha kwanza na vipande labda 10 kwenye, lakini hati ni hiyo moja. Je, na yenyewe inahesabika kama umiliki wa eneo ndani ya eneo? Na kama ni ndio, utaratibu wake wa kuvigawanya mpaka kugawa. Nafikiri ndo subtitles zinaitwa. Ni kwamba unakuwa na hati kubwa lakini umeamua ile hati uigawe upate hati ndogo ndogo. Hiyo ni tunasema ni subtitles. Yani umeamua kuvunja ile hati kubwa kupata vihati
vidogodogo au viwanja vidogo vidogo. Kwa ni japokuwa nayo na inaingizwa, lakini mimi naona kuna bado kuna mstari wa utofauti kati ya hizi ambazo tunazizungumzia unit titles, kwa sababu hata utaratibu wake uko tofauti ukiwa unatengeneza unit titles au hiyo subtitles. Hapo unaposema kuna utofauti, concept au idea naona kama ni moja kwa upande wangu mimi. Sijui kama wewe mtaalamu wa iskasi, hebu tuambie huo utofauti kati ya hicho unachokiita subtitle kwa mtu mwenye shamba kaamua kuligawana kwa vitu vidogo vidogo, na mtu ambaye amejenga gorofa ameamua kuligawanya kwenye floor kadha wa kadha, na kila floor labda anaitafutia hati yake. Utofauti ni nini wakati utofauti kwa upande wangu mimi naona kwa unit titles ni ina kuna vitu vinaitwa appurtenant rights and as in haki za pamoja. Watu ambao kwenye unit title wana ndio maana wana lazimishwa kusajili association yao, kikundi chao, wasajili ile management yao, plan itakavyokuwa, na kuna vitu ambavyo ni common wanashirikiana kwa pamoja, ni haki zao wote kwa pamoja. Tofauti na subtitle. Subtitle kila mtu anaweza kana umiliki wake, hakuna mnavyovishare kwa pamoja. Sasa unit title zenyewe kwa mfano mnakuta mna share usafi, nini mwanga, mna share barabara. Mtu lazima awe na haki ya mwanga, haki ya ile mifumo ya taka. Na unakuta mna mfumo wenu wa uongozi kwenye ile eneo. Hizo ndo sifa kubwa za unit. Hizi zingine hazina hiyo, wewe unajitegemea. Unamiliki nyumba yako huko, mtu alikuwa na shamba kubwa akauza, akamuuzia John, akamuuzia huyu, wala hamna control ya pamoja ya lile eneo. Wakati unity yenyewe lazima iwe na usajili wa association yenu ambayo mtakuwa na utaratibu wenu wa maongozi wa lile eneo husika. Kwa hiyo unachojaribu kukifafanua ni kwamba kwenye swala zima la umiliki wa eneo kwenye jengo, lazima kuwe na jengo moja au kuwe na majengo mengi kwenye eneo moja, lakini hayo majengo lazima yawe yanategemeana kwenye vitu kadha wa kadha, ikiwemo barabara, gardens, playground, hivyo vitu. Lakini kwenye shamba ambaye amelivunja vunja, ina maana kila mtu anajitegemea, lakini na anapata hati yake. Kwa sababu hii ni tunasema ni tenants in common, ni common occupants, kwamba wote mnamiliki eneo moja lakini mna haki zenu. Lakini mmeamua tu kwa sababu mko sehemu mmerundikana, basi kuwe na utaratibu. Ni kama kakijiji kenu tu kwa eneo lile. Mna share parking, mna share hiki, lakini wewe kwenye eneo lako binafsi you don't share parking, it's your parking. Kondi katika mazingira kama hayo, tukizungumzia katika maana, lazima kuwe na uongozi maalum ambao unaendesha. Sasa takataka mtakuwa mnaweka wapi? Sababu mko wengi, hata kama ni vijumba tofauti au ni ghorofa, lakini mko wengi, mfumo wa maji taka ukoje? Kwa maana kama yule aliye juu, wewe kama kusingekuwa amna utawala huo, maana yako utasema bomba lake la maji taka lisipite kwenye ukuta wangu. Ndio maana kuna vitu vinafanana. Mna una sehemu, mna jenga la ya watoto wa michezo, uwanja wa mpira, mna shirikiana pale. Lakini ingekuwa peke yako ungesema no, wewe mtoto wako asije kucheza kwangu. Kuna vitu ambavyo ndo sifa kubwa sana ya unities. Ma property nyingine yote kisheria. Kwa hiyo unaweza kuchukua hati yako. Kwa hiyo maana unachukua mkopo. Unapewa hati yako kabisa, una uwezo wa kuchukulia mkopo hati yako, ile hati yako. Issue tu ni kwenye, kwa sababu mko wengi mnaishi eneo moja, lazima kuwe na utaratibu. Wanaoingia ni wakina nani? Register yenu iwepo pale. Tuko wangapi? Maana katika sehemu nyingi ambazo tumeona zikitangazwa ni different sizes. Kama ulivyosema, kuna nyingine ambazo ni nyumba za chini, zimegawanyishwa nyumba nyingi tu za kawaida, na kuna hizi apartments nyingine tunaziona mjini, nyingine ni 4 bedroom, nyingine 2 bedroom. Umeona? Kwa hiyo mtu anaweza kujiuliza, je, size ni pale inategemeana na the deeper the pocket. Kama una
pesa kubwa una ukitaka kutokana na ukubwa wa familia yako, kama unataka vyumba vinne unapata. Ukitaka hata ambazo tayari ziko na zimeshawekewa vitanda, viti na nini. Ukitaka vya kuweka wewe mwenyewe nazo zipo, ziko ambazo tayari ziko full furnished. Kwa ukubwa una uwe nazo 5, 10 ni wewe kutokana na mfuko wako jinsi ulivyo. Na unaweza ukopea. Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la sheria poa. Sheria Poa Podcast. Mimi nahisi ni faida kubwa za kuwa na hichi kitu cha umiliki wa nyumba au umiliki wa eneo ndani ya eneo. Faida zake kubwa ni nini? Na kama kuna hasara zozote, ili anayetusikiliza aweze kujua wakati ana labda mtu anapanga saizi either nikajenge au ni new apartment, ajue faida za kuwa na huu mchakato na kwa nini hichi kitu kiliwekwa, ili mtu aweze kupata tu uelewa. Faida kubwa ni kama tu za mtu kuwa na kumiliki nyumba tu ya kawaida, lakini hii uzuri wake unakuta imeshajengwa tayari. Hauingii gharama za kwanza, nunua mchanga, simamia fundi, sijui lete bati ya kijani, sijui ni wewe unachagua quality ile ipi unataka, iko eneo gani. Lakini kwanza imeshamalizika, imejengwa, imeisha. Hiyo ni faida moja hapo, kwamba hauhangaiki tena usimamizi. Na kwangu mimi ndio ambacho nakiona ni kikubwa, kina save muda, lakini na thamani ni ile ile kama ya sub land, ina appreciate siku zote. Na tukizungumzia hasara, labda ni kwa sababu kwa sisi wa Tanzania tunahisi kwamba ukiambiwa mimi nina ukiwa na apartment sio nyumbani, ni hiyo myth ipo. It is in, kuna uelewa imani hiyo kwa sababu ya tumezoea maeneo yetu makubwa. Babangu mimi yuko hapa anaeka 5, anaeka 20, na ukionekana wewe una apartment basi bado huna ardhi. Lakini lakini kumbe una kitu kile kile. Kwangu mimi sioni hasara, labda kama una wengine hawapendi tu kuishi na watu karibu. Labda hiyo naweza kaipa, lakini haimaanishi kwamba, kwa sababu moja ya sifa ya unit na condition moja hapo ni kwamba, na act ile unit titles act, ile sheria iko wazi kwamba huyu mtu, kwa sababu ilijua watu wanaoishi ni wengi, lazima afurahie privacy yake na kuishi pale. Kwa lazima huyu sema yote ile ambayo anaenda kuishi hapo, hakuna atake kuja kwako, ni vile tu vitu ambavyo ni vya kawaida, siwezi sababu mko wengi, siwezi system literally, lazima tuita itajaa mapema na nini, mtachangia pale. Lakini ni nzuri kwa sababu haina tofauti yote na vijiji vya wazee wetu wa zamani. Sema hivi vimeboreshwa, umejenga vizuri na utaratibu umewekwa pale mzuri, lakini inaondoa sana gharama. Badala wewe kwenda kujenga kiwanja cha mpira pale kimeshajengwa tayari, si maeneo ya michezo ya kucheza watoto tayari yameshajengwa tayari. Na bahati nzuri unakuta huduma hizi nyingi zinajengwa na zinakuwa na huduma zingine za kijamii zinahusiana. Hauhitaji kuweka umeme, si maji viko pale. Kuna maduka hapo, yani vitu vingi unaletewa karibu hapo. Kwa hiyo unavipata vitu vyote hapo. Lakini hata ulinzi wenyewe, kwa sababu mnakuwa na na ni wengi na ulinzi shirikishi na wote mnakuwa mnalipia na vitu kama kuliko kwa. Okay. Sasa kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema, unaweza ukachagua rafiki lakini huwezi kuchagua jirani. Jirani unamkuta tu. Na kama hapo ulivyosema, hayo maeneo unakutana na watu wa aina mbalimbali. Sasa kuna kuona utaratibu gani wa kucontrol nani anafanya nini wakati gani, mekanizimu inakuaje? Ukilinganisha kwamba pale kila mtu ana hati yake, na maana kila mtu ni mmiliki na kila mtu ana say
according to their property. So utaratibu unakuaje? Ukiondoa umesema kuna association au kuna chama cha hiyo property. Utaratibu wa kucontrol au wa kuweza kuzuia mambo mabaya yasifanyike, jirani yako asikufanyie vitu vibaya, inakuwa sheria ni ziko vile vile, sababu yote hiyo pia iko chini ya sheria ya ardhi, ndio inayosimamia. Kwa hiyo kama na hizi association zipo in particular kwa ajili ya kuzuia mambo kama haya, migogoro ikitokea angalau kuwepo na watu ambao mnaweza mkaenda mkasuluhisha. Lakini kama huo usuluhishi hausaidii, wewe ile ni mali yako, huyu mtu ame trespass, ameingilia uhuru wako, una sheria zingine ambazo unaweza kuzifanya kama kumfungulia mashtaka, amekuja kufanya vurugu kwako. Kwa hiyo yani sheria zingine zote za nchi zinafanya kazi vile vile. Amepiga mtoto wako, sio ameumiza, ameaba, amekuja amebomoa huku, unaweza kumshtaki. Kwa kama vile unavyoweza kufanya vitu vingine ukiwa nyumba yako binafsi, mtu amekuja, una hizo haki vile vile kwenye hizo unit titles. Kama huyo mtu sasa huku kumevuka mpaka, unamchukulia sheria, unamfungulia mashtaka kama jamii yoyote iliyoelimika ambayo ni jamii endelevu. Tuna wajibu wa kutochukua sheria mkononi. Unampeleka kwenye vyombo husika, bwana huyu mtu anapiga sana kelele. Kama association yenu haina taratibu ya kudili na watu kama hao, basi okay. Kwa haraka haraka na kumalizia, umeelezea hapa kuna watu labda hawapendi wazo, si ndio bwana, la kumiliki eneo ndani ya eneo au kwenye hati moja, kwa sababu ya mazoea kwamba bwana kuwa na kiwanja lazima uwe na mweneo mkubwa, kwamba akija marafiki, unaona hapa kote hapa ni mali yangu. Vitu kama hivyo. Unawaambia nini watu kama hawa? Ili waweze kuondokana na hayo mawazo potofu na wajue kwamba sasa dunia imebadilika na mambo yanaenda kwa kasi, ili wapate mawazo ya kujishirikisha au kama mtu ana hati aweze kufanya vitu kama hivi na kuweza kupunguza msongamano wa makazi. Hili ni mstari tu wa kifikra ulivokaa, lakini ukiangalia sana kwa sisi wahangaikaji tunaokaa Mwananyamala, yani zile ni unit tu, nyumba moja watu mko 28, yani chumba umejua hilo yani kwa sababu tu kwamba ni unit za bei ya chini. Za bei ya chini na zile za huku pengine ni unit za bei ya juu, kwamba una space kubwa zaidi. Lakini kwa watu wa mjini walishaanza kuishi kwenye unit kwa njia tofauti. Kwa sababu mtaa nakuta wote mmepanga nyumba hiyo imestari, vyumba vimewekwa partition, chumba kimoja, vyumba viwili viwili, mko wengi hapo. Kiukweli zile application yake ni a unit tu, except kwamba hakuna uongozi uliosajiliwa unaowasaidia watu kuwaendesha. Ndio maana wanaweza takafanya umbea kidogo kwa lakini mimi nafikiri kwa hasa sisi vijana, na sababu ulimwengu unaenda kwa kasi, usije ukajitesa kwanza kusimamia nyumba hapo, unakutana na fundi amechakachua sementi sijui nini. Nenda nunua apartment yako, wekeza. Tena siku hizi benki zinatoa hata mikopo. Unafanya kazi, unalipwa mshahara sio milioni 5, milioni 6, 7, hata milioni 1. Unakutana tu, bana mimi nataka kununua unit. Mnaweka tu standing order pale, sehemu ya mshahara wako kila mwezi unakatwa. Unaendelea unanunua eneo lako, unakuta limeshawekwa hapo, kila kitu kimekaa vizuri. Baada ya kwanza kuhangaika na michanga na nini, wewe kaa, bado ni makazi. Kwa lipia benki kusaidie, unahitaji hata kama ninavyosema unahitaji usaizi, yani vitu vimerahisishwa. Unahitaji kuwa na milioni 100 au 200 pa ndio uende kununua unit. As long as tayari una fedha ambayo una mshahara, una biashara, ni rahisi sana kipindi kama hiki. Na kama sivyo pia saizi benki zina products nyingi, include zina za mikopo. Usihangaike pia kununua nyumba yako mwenyewe, waachie benki kujengee. Kwamba siku hizi tuende na hii technology ambayo ipo kwa sasa na mabadiliko ya mfumo wa makazi. Ni kweli
Hii itasaidia sana kwa sababu kaka yangu Privaty hapa ofisi yake iko city center sasa, na akipanga sasa akipanga kujenga Mbweni aise, tutakuwa tunatembeleana tu kwenye events muhimu. Lakini akisogea pale kuna majengo, kuna maeneo pale na apartment yake safi, view ya bahari nini Dar es Salaam moja. Oh, it's very good, ni idea nzuri. Cha muhimu ni kwamba watu wajue kwamba hivi vitu vipo na sheria ipo na ni nani halali. Ni jambo ni utaratibu halali. Kaka Victor, asante sana kwa madini uliotupatia. Ni matumaini yangu kwamba wasikilizaji wetu wataweza kuwa inspired, wataweza kuelewa hizi unit titles na kwaje na pale tunapotangaziwa bana nunua, unaweza tu kupangisha, unaweza kununua, what does it mean by kuwa na hizi kilugha ya kisheria au lugha rasmi zinaitwa unit titles, lakini ndio hizo hizo kwenye apartments nini na nyumba nyingine. Kwa asante sana, tukutane kwenye session nyingine au vipi kapi? Maarifa na taarifa za kijanja kuhusu sheria. Karibu kwenye jukwaa la Sheria Poa. Sheria Poa Podcast.